Kwa majina naitwa Nuru Manebo Okanga, Kakamega County, Matungu Constituent, Horera Ward. Niwaambia kitu, mimi kama Okanga, nikifikiria Ruto ni president, kama nimesimamisha, inaanguka. Kisii! Kisii! Tunaambia Ruto, akuingia kwa ofisi, kwanza kusumbua Matiangi, akome kwa Matiangi. Na Simba Rati nataka nikuambie, wewe ni mwanaume, huyo ambaye alikula pesa ya kaunti, amekimbilia kwa Ruto, aokolewe, weka ndani, weka ndani, weka ndani, weka ndani, weka ndani. Asante sana. Kisii hoye. Kisii hoye. Kwa majina naitwa John Wanguba Mkoya. Baba leo